Fitina heri mchawi kuliko fitina, mtu mbaya asiyake kukosanisha watu, chonganishi hata wengine mwisho kuuana sababu yako. Fitina kukosanisha mume na mkewe, kukosanisha mama na mwanae, kukosanisha baba na mtoto, ana huruma fitina. Fitina kukosanisha hata marafiki, mtu mbaya fitina sawa na shetani, nyumba za watu kasi yake kuvuruga amani. Kwa nini hivyo fitina? Fitina uweza leta kifo, fitina uleta chuki kwa jamii. Fitina upeni uridhike, uache kukosanisha wenzio. Nyumbani kwako utulie, chana kuka kuzurula, ueneza maneno ya uongo, jirekebishe na tabia hiyo. Fitina heri mchawi kuliko fitina, kazi yake kukosanisha watu, hata wengine mwisho kuuana sababu yako. Fitina kukosanisha mume na mkewe, kazi yake kukosanisha mama na mwanae, kukosanisha baba na mtoto, ana huruma fitina. Kukosanisha hata marafiki, mtu mbaya fitina sawa na shetani, nyumba za watu kazi yake kuvuruga amani. Kwa nini hivyo fitina? Fitina kukosanisha watu, chonganishi hata wengine mwisho kuuana sababu yako. Fitina fitina kukosanisha mume na mkewe, kazi yake kukosanisha mama na mwanae, kukosanisha baba na mtoto, ana huruma fitina. Fitina na ukafuno kama ufundi mdogo ndo vi I'm going to go to the house. Hamadim Berwa. Uh-huh. How's the gari number one? Aina chindo, nongeza mata ekistara vii. Ekistara, nkama vii? Nongeza mata la uwarisha jamanye male. Nongeza ya angune mwenye. Mzinga kamone hao. Kijana! Rudi! Mjojani ya ni muye ni. Sema bana! Nzuri bana! We, sasa! Ukazinga ukoe. Habari ya wewe? Mi nipo. Sema tu. Habari ya kazi. Amerika ni kazi ndugu yangu. Ni kazi za Marekani. Is. Is. Sasa ulio. Hapana mimi sijaoa. Bado hujaoa. Najua kuoa hapa. Kuoa. Hayo ni mambo mengine najiwekea. Unangojea mpaka nini? Unangojea mpaka hadi kwanza ufike kiwango. Mimi kwa nani yangu? Kwa roho yako. Kwa mipango yangu. Kwa mipango yako. Mwanaume anatakikana apange namna hiyo unasema. Yaani sitaki. Rudi mtoto. Mimi na mipango yangu ya kuishi Afrika. Unataka kurudi nyumbani? Sasa kurudi nyumbani lakini lazima upate pesa. It's not really over got that one thing, right? Pesa. Sasa, I should be like, it's not that one thing yet. That one thing yet. I'll get that easy. I'll get that easy. I'll get that easy.
Kumbe sisi. Na kweli ukimwambia mimi sina pesa atakuona wewe mbaya. Atakumiliki vipi? Na Amerika iko juu ya nchi zote. Sasa wanawake hapa ni wengi, ni wengi, ni wengi. Uliwahi kupenda msichana hapa? Hapa ni wengi lakini unajua wengi wanatafuta pesa. Hivyo. Hivyo. Okay, yote ukiwa na pesa utampata. Hivyo. Sijui mzungu, mimi na rangi yoyote. Unajua pesa ndio kitu chote. Sasa ndio kitu yoyote. Ndio hivyo. Sasa unajua mimi kwa sababu stop stop. Stop, monster, poopy! Hivyo, hivyo. Na kumbuzi za Muhammad, ningoja kare kidogo ba. Asani. Hivyo. Ndugu zetu kueleza, au kwa mimi. Sasa, mimi, niko na miaka 15 hapa. Stop, monster, poopy! Sasa, kama wewe uko na miaka... Kama wewe uko na miaka ngapi hapa? Uwezo uko na miaka 8. Miaka 8. Una miaka 8? Sasa, hebu niambia nyumbani, umetengeneza nini nyumbani? Kwa nyumbani. Nini? Sasa mimi na business yangu. Oh, uko na business nyumbani. Hiyo ndio mzuri kabisa. Kama ulifanya. Mataa na kisara kama mbirani. Unaona anatengeneza gari kubwa mataa ekista. Jamaa hadi gari maongeza yangu ni. Anaongeza yake mwenyewe. Kwa sababu yeye ni fundi ile ya magari. Sasa kijana umefanya mzuri. Kama unangojea, kama unangojea upate pesa alafu uoe. Sio mzuri. Na kama ukisema sitaolea hapa, nitaenda kuolea nyumbani. Unajua, unajua hapa naweza. What's up, sister-in-law? How are you? How are you? Hi, you doing this one? Yeah. Where is my friend? I didn't know you guys were talking to me. That is your husband or? Anthony? Yeah. No, that's my boyfriend. That's yeah, your husband. Husband. Your yeah, boyfriend. You said boyfriend, you made a mistake. That's your husband. That's your husband. That's your husband. Sasa, uliona wakutana warundi hapa. Ni weko wengi sana. Ni nini wanafanya hapa? Walinunua manini? Not purpose. Kuna vijana wengi hata kuona na mimi. Amuonani. Tatizo yao unajua watu wamefika hapa, wameanza kununua magari ya mabei. Unaona? Unakuta mtu anachukua mkopo wa gari 20, ya 20, ya 30. Ya nini? Unaona mimi naendesha ule mkopo ule. Ule wa yellow pale. Ile yellow ni yako. Mimi niwaambia hata hebu mulike ile yellow ni yako. Yellow ya picha. Hiyo ni umeinunua ngapi hiyo gari yellow? Mimi ninunua 5000 hiyo. Hiyo umeinunua 5000. Sasa hiyo kama hiyo ukipeleka kwetu utaenda kupata namna gani? Hiyo ni pesa nyingi. Kwetu ni pesa mingi sana. Mimi niwaambia, hata na mimi nikitaka na nini? Gari ya 20. Ya nani ya benki nikaenda kwenye benki kule watanipatia hiyo na ni gari nitaipata. Lakini mimi naangalia mbele yani. Ninachofuatilia sasa tunaona haya maisha. Watu utaona mtu anaongea na wewe unadhani mtu anafurahi lakini ndani kule anatatizo. Hii watu wetu hiyo namna hiyo. Unaona mtu anaongea na wewe lakini ndani ya tumbo roho yake ni mbaya. Lakini sisi mimi na huyu kijana hakuna shida yoyote. Tuna hata chakula nini tunakula tu hatuna shida ya mtu ati huyu mtu nini. Wengi wanaogopa ati fulani anarogwa, fulani anafanya hivi. Hey Sophie. Wewe kwa mzinga kuno. Mwiko wako fulani. Mzinga kuno safi. Anapenda na hata kazi na wewe. Safi. Ya. Where you been? Are you sure? You too. Look, man. Yes, sir. How did you make? Oh, shajenga. Mimi bado sijajenga mzee wangu. Lakini nitajaribu. Hi, how are you?
How are you? How are you? Good. No, we're recording some movie. We got some movie. That is some movie. From Africa. Yeah. We need to go back there. Sasa, mimi niko na miaka 15 hapa Amerika, lakini sina shida ya kutafuta manyumba nini, niko na shida ya kusomea watoto. Watoto wako, saa hii niko na wawili college. Unaona, saa hii niko na wawili ndani ya college hapa, inaitwa LCC, ile ya downtown. Yeah, LCC. Niko na msichana na kijana, ile anaitwa Mohamed, unamjua? Na hawa. Mohamed, na hawa. Nawaona. Unaona huko. Sasa iko moja anaenda mwaka ijao. Mimi hapa shida yangu ni kusomesha watoto, sitafuti pesa. Hai, hawa hiyo. Sasa unaona Waafrika wanapendana. Waafrika hii watu wanakuja hapa ni Waafrika. Afrika wanapendana kwa mzee wangu. Namna hii. Unaona huyo mwanamke huyo? Wakati alikuwa mdogo vile alikuwa mrembo. Haya madao ndio yanamfumua. Hayo sijui ni makini yao. Una makini kwa anaweka kwa uso. Sasa ana na mimi kweli sijui ana tatizo. Amedia ameharibisha ni sura yake. Huyu mwanamke alikuwa mrembo. Ninamkumbuka. Sasa hivi ana nini kwa uso? Amepaka madawa. Hayo ni madawa yamemfumua. Yale marangi. Eh? Yale wanawake wanajipaka marangi ambao ni madawa yanu wa kuhaka. Madawa yanu wa mbifuna yanu. Kwa ketchup. Inaitwa ketchup. Ketchup male yanu kuko sure bueno. Inaitwa ketchup. Ketchup male. Wanefwa kwe tangano. Kwe tangamba nyanu. Yani unahaka. Ni ajaba ketchup ya ajada wa kuhaka. Abdullahi. Unahaka basi suraka. Betele gabi. Ipetele kachindedi ya usu. Sasa, nini muko wangapi hapa? Wacha ni muko wangapi? Kama huyu sasa. Unafikiri amenyana Abdullah na bado chichi kweli gari na chiza na ngamunga mzee yule mwanambwa ni mtakae hai. Sasa mazidi atuseni. Sasa nyingi nywelero. Ambasi nyingi mali. Babu mmetela ni aje. Mazidi nywe. Mmetela ni lari jai. Baba sio na tanguzuzi na kaula mpato wa dodo wa gari yangu. Kanne traha funa chiro. Nusu kija nusu sio. Chakula tamaa. Sole ni house bill. Mara mzee wangu. Nini muko wangapi hapa? Sisi tuko wanane. Ni wanane wa sita, tuko wa sita. Msichana Amina, anaitwa Amina, Musa mama yake. Namjua Musa mama yake. Tuko wa sita. Wa vijana ni watano, msichana ni mmoja. Nini muko wangapi? Everything, bro. What? My everything. Saba. Muko saba hapa Amerika. Baba moja, mama moja. Wote wako hapa Lansi. Wote wako hapa Lansi. Sema tu mmoja ndo wako. Au moja hapo kule hapo. Wanane huko ndo. Kwa nani? Hata nyinyi mlizoa wanane. Sisi tulizoa wanane pia. Nina nini baba yangu hivi? Hiyo ni mzuri. Hiyo watu wengi ni mzuri si unaona? Moja hako Ohio, nikienda Ohio mimi si mgeni. Nikienda Texas Amarillo. Hiyo ndo nzuri. Au familia zipo. Nikienda Kentucky wananipokea. Mohamed Malambo ako huko, nikienda Texas ndamkuta Yusuf Malambo. Ukienda mbinguni, watu wako. Hata ukienda mbinguni. Utajikuta wewe mwenyewe. Sasa, familia ni mzuri. Familia ni mzuri. Wacha tutuseme. Sasa, unataka kufanya nini? Ukimaliza mashule hapa? Na ukienda Afrika, unataka kufanya nini? Unajua ni hivi. Hivyo. Watu, sasa hivi mimi siko kazi. Hivyo. Nimemaliza hiyo high school, mimi nikajienda sasa hivi unafanya kazi? Mimi niangalia kwa naona watu wote wanakimbilia nani kazi. Ni vizuri. Ni vizuri. Si katai. Lakini unajua watu wote sisi tuna maisha yako tofauti. Na mtu mwenye unajua wazazi. Wazazi sometimes ndio wanaharibu wananiwa vijana. Kwa vijana Unamsukuma kwenye shule, yani unamfosa aende kwenye shule. Unajua akili ziko tofauti. Na mtu mwenye shule haiwezi. Lakini unamsukuma kwa sababu wewe unafanya hivyo unakuta mtu hizo pesa hiyo madeni anaingia ya shule. Sasa wewe hatoki. Hakuna kitu.
Nuwazuri wale wanamsukuma mtoto kwa shule na hao wengine wanamsukumia kwa kuoa. Tunafumaje hao? Sasa unajua hiyo ndio nyingine issue. No socks on, bitch. So, champions? These are the new champions, right? Everybody see, these are the new champions, right? He can't play me. We're the same shit cartoon. I got a lot of parachutes. Inaweza kuwa yeye anamshinda vibaya. Mtu kitoa hiyo 10,000 hiyo, unakuta kuna hasira bwana. Hiyo 10,000 ni pesa nyingi. Ni pesa nyingi. Sasa naangalia 10,000. Hukuleta kitu chochote. Naona kitu. Sasa ndio unamkuta akisema kitu anaanza kupiga. Lakini akimaliza madigri, si atachukua tu kwa kila mwezi ama 1,700. Unajua unaweza kuwa na degree na unakosa kazi. Hizo zipo. Na unakuta si kule Maya kule. Kuna jamaa mmoja hivi ni mwani, alikuwa mwalimu kule kwenye shule. Lakini alikuja kule Maya. Sasa unajiuliza mbona huyu jamaa ameacha hiyo na ni kazi ya walimu anakuja huko huko Maya. Lakini ukiwa na degree unapata kazi nzuri. Naona hiyo ni ukweli. Naona. Lakini si kusema eti shule ndo nani ndo maisha ya mtu yote, unaona? Inaweza kukataa. Si wewe unaishi vizuri? Ulienda shule? Hapana. Si ndio unakwambia? Maana kuna kitu unaona kuangalia. Unaona? Maisha si shule. Shule ni kitu kizuri muhimu, unajua kujua elimu, kujua elimu, si kupata kazi, si kujua elimu. Ni kujua elimu. Yaani ukiangalia wengi tunaweza kupesa. Ukiangalia nani shule wengi hawana. Leo utajiuliza hao wote. Unajua shule watu tungesema eti sisi tunaingia kwenye shule tunatoka tuko wamilionea. Sijui hata ingekuwa bei gani hiyo shule watu tunaingia. Lakini ndio hivyo, hayo maisha ya Marekani ni mabaya. Mtu anataka gari, anataka hiyo simu, unaona? Anataka kiatu kizuri. Sasa mimi nikitegemea nani babangu, mamangu watavitoa wapi? Wao wana familia kule, wanawapigia simu kila siku. Wana mabili kule nyumbani, unaona? Sasa mimi sasa ndio niende, mimi nataka gari. Nataka hiyo simu. Na unajua wa vijana hivi wanataka. I could braid it like this if I could use all the time. Sasa wewe mzee, kwa jina unaitwa nani? Zabloni. Zabloni. Ni mtoto wa Mrundi. Mimi Mrundi. Ulikuwa refugee wapi? Tanzania. Ulikuwa refugee Tanzania. Mama ako hapa. Baba wote hapa. Baba pia ako hapa. Kwa nini unalalamika namna hii na mama ako hai, baba ako hai? Unanunuaga kule kwa madili huko. Hii gari siku moja nilipitia kule, nienda ninunue, nikifika huko gari imechukua. Mwaga mungu tause na mwize mede haukumunga. Sasa asante mzee wangu. Na pole sana. Utaiona hii video kwa kesho?
Tuliona kwa YouTube inaenda inaenda kwa news. Unashika na nini vile? Inaenda kwa news. Ni Afrika hiyo. Wale wa Afrika kwetu wanaiangalia mzuri. Hata kule kwenu wale maswali anakupinga hapa. Ndio. Tuna record hivyo alafu wanaona huko wanatoa watu wetu. Wapatie kule Afrika wale wasinyo. Hata kesho unaandika Kanyusa Studio. Uko na kalamu hapa? Naona. Unaandika Kanyusa Studio. Okay, K A N. Ndio kule Afrika wanadhani sisi tunaokota pesa wao. Unaona? K A N Y. Mzee andika. Ngoja nichukue maglasses kwa sababu sina maglasses. Kuna rafiki yangu leo nilimpa 40. Alikuwa analalamika. Ah, kijiji Kenya. Eh. Basi nikampa 40. Hii 40 wakati alipata hiyo pesa ataniongezea shilingi. Na yeye aliniambia bwana mimi niko na njaa. Unipatie kitu kidogo tu ambao ni kule leo na kesho. Nikampatia 40 leo. Kupata hizo pesa akaanza mengi zaidi. Akaniambia bwana kuna madeni nadaiwa. Sasa nashindwa kulipa. Sasa mwezi ujao unione. Nikamwambia sawa Mungu. Hey, Mungu atusaidie. Na nikamhesabia kuanzia nyumba pili vile nalipa. Na watoto bibi wawili. Watoto nafikiri niko na 13. Oh, hapa ndio. Bibi moja nimemaliza ni hapa Bibi moja alizaa watoto. Moja alizaa watoto watano. Eh, tokesha hii sasa. Nataka niangalie. Eh, mavideo. Yako mavideo tayari. Unajua simu bado sijalipia. Oh, huja ilipia. Sasa si wewe kijana mdogo una simu. Hapana, mimi nailipia. Nailipia online sasa hivi. Nailipia. Sema tu wameikata jana hivi. Wameikata jana. Sasa moja alizaa na mimi watoto watano. Hakuna shida wewe vumilia. Yule bibi mkubwa nilikuja naye Afrika. Alizaa watoto kama 8. Watoto 13 niko nao hapa. Alafu nyumba sio yangu. Nalipa kila mwezi nalipa 650. Gari nafikiri niko na 4. Mtoto wangu alioa mwaka huu. Lugendo. Yule kijana nilimlazimisha kwamba amalize, yani alimaliza high school. College akakataa kweli. Akaleta mwanamke akaniambia bwana baba, mimi kusoma nimemaliza. Kama nimemaliza yani high school, sina haja tena. Sasa nikamwambia mtoto wangu bwana, ukimaliza nini high school college, haya ni maisha yako ya kesho, sio yangu. Mtoto akakataa. Ukazunguka akaja na mwanamke, nikamwozesha. Arosi mara mbili. Mwanzo nilimwozesha hapa, nikamchukua hapo nikampeleka Arizona. Huyu mwanamke alioa wazazi wake huko. Nikampeleka Arizona. Arosi ya pili. Nikamnunulia gari. Nikamwambia basi gari hiyo hapo na bibi yako. Si bibi ulipata? Na gari ndio hiyo. Na gari hiyo. Bora tu uchunge maisha yako. Lakini nashukuru bwana hakunisumbua. Anaenda kazi. Analipa nyumba yake mwenyewe, gari ya insurance wanalipa, maisha hivyo hivyo. Sasa mzee namjua sasa, ako hai. Wewe asante sana, nataka niongee na mzee kwa sababu mzee anafanya kazi ya gari hapa. Wacha niongee kilugha yetu sasa. Abdullahi Garino na mwija manyambwani. Garino siongeza matala over. Matala over, hebo chonye teni. Mata sio mwana. Chonyesa ni baya. Inuka hao hedi ganga mtumiria ni matano. Anga chonyesa. Garino ni Abdullahi Ujendo, yuno ni Abdullahi Ujendo, ana Abdullahi Mashungula. Wamanya kwa hivyo yani. Wamanya wana kabisa. Wamanya Abdullahi Mashungula chama yako ya vino. Haya kuja wewe. Wamanya mwana Abdullahi Mashungula, Garino ni yake. Asita simkujia hano jero yani, ni msi wa ahadi yani. Marika yani simkujia hano mie yani. Kanyusa Studio. Asante mzee. Kanyusa Studio. Okay. I'm going to go to the house.
Gari yonga shingia, ni kudano shingia. Maka mkonga ini makani kwa. Makani kwa mkongara Afrika. Mkongara Afrika. Johnny, Johnny Nanesi, yeye mwini ni yani. Amadimberwa. Amadimberwa. Ekula usofi na Amadimberwa. Maonana. Amadimberwa. Bakalas, bakalas. Biro you say, tepi ya. Afrika, Afrika. Afrika. This is my second wife. Oh, no. Third wife. Start, no stop. This is third wife. Yeah. Her name is Safi Haji. Oh, America, Abdullahi. Safi Haji. Ngambira ni mbwani? Aye, sio. How's it? Yari yani, mkani jamanya virolevi, mjerani wenye? Virolevi, sijerani mwenye. Hivo. Matao, sijerani mwenye. Hivo. Sabu wazungu ni mahezivi. Hivo. Wakila terami gyari virolevi, kentumanga mangala. Hivo. Yo mana, hamanga chekala. Hivo. Yoto wa marakabu ya China kwamba magari wazungu wa jamanye. Hivo. Chueno cha jamanye mfano mtu. Hauze, magari majamanya, ije nyubasi misikuna hapa kumletera ni magari kwenye jamanye. Magari ataka nyusa bande tera. Hivo. Kanyusa bafundua kinimi. Hivo. Ataka nyusa Kanyusa leta gari na. Kanyusa bafundua kinimi. Hivo ya magari. Hivo. Nyani mtu hufu mkudama nyiza magari. Ni mapantu lakini sana sana mkudama nyiza kanyusa. Hivo. Ama banki yao mungasia raika kwa sababu mbwani. Hivo. Yani, gari anadigia kwe gara jarabu mbukoni mbukoni shanuvi. Hivo. Lakini Abdullahi ananetera. Hivo. Yani, hata mbukola hakunga kulava mai. Hivo. Hausu mbukwa kwa gambi namba na wabantua na kusuama gari yao. Nwega kwe gara nyumye na nyumye yao. Kwe mera kumletera ni nyumye. Ni sababu ya mbwani? Ni madharau. Madharau. He. Na mbwani? Na uhasidi misi. Ni mazarao na swanko edimale. Ha, kwa sababu hano hivu mpunga hivu mkulonga wa Somali wa bantu chuan huwengi sana. Kabisa. Na tunyonanyu makani kwa magari. Kwanza bani kanyu usami yevino. Undamanyi za magari mengi, mnyamanyi za magari manne mashano. Hivu. Na ntijire ya guyu kani. Hause na muza ni nyani mtuha anetere, amnetere ni gari. Na yo family nyingi hano za wapantu. Mwanga mwei chedu aletire gari. Kwa hivu yani, hause. Na mkonga kwa gambira mbwani wazigula ya wano yani wakulemera kumletera ni ama gari kwa sababu ya mbwani wakulemera nao. Suwedi mbali wazigula. Ni mbani suwedi vi. Wazigula ni mahasidi. Ni mahasidi vi. Hachukungira na mali. Hachukungira na mali. Siingia wajinankanga ni ijemie. Hivo. Hawakunga mali waona fadhali mzungu wa mgeiru mzungu vi. Hivo. Yani waona mie sichindu mali. Hivo. Na mikanyu sa alhamdulillah mea magari ya kisimja manjiza. Hivo. Niyo amini. Hivo. Kijero no hejenda. Hivo. Marka uyu akwa mini mwenye anaimani. Hivo. Ane tena gari jaki na mjama izabi. Hivo. Uyu anaimani na imani yake mngukire nao. Hivo. Masi ya kwa wazo kuhi. Hivo. Hakuna tatu zo male. Hivo. Hase na mkongwa kwa gambira mwani wazikuwa. Wazikuwa sikuwa kwa gambira chini. Hai. Chandru na tuzugunia kivi. Hivo. Lakini naomba vino tu. Hehe. Wazikuwa ufitina na waleki. Wazikula. Ufitina. Wazikula ufitina na wale. Hivo. Ufitina sio edimali. Ufitina kama mambo yani, kama wafitina ya mwani. Ufitina kama mambo yani. Eh. Wa ndiwe vane kama mimi nakanywa usavu chivana. Hivo. Achukungirwa mali. Hivo. Na kama mimi nakanywa usavu chivana. Hivo. Achukungirwa mali. Hivo. Ndio jamanya jihadi. Hivyo. Hivyo na hivyo achipange mimi na kanyusa. Achipange ninyi na kanyusa. Hivyo. Achipange mimi na kanyusa. Hivyo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu kama hivi tukujira na nilahi. Hivyo. Yaani achikupangi kama. Ndio hapo tu ani ngofia hiyo. Ngofia ni ile kama ina makamping ni na ngofia hiyo. Ngofia ino. Ngofia ino kwa sababu. Ngofia ino. Ngofia ino tusufu vya nana nayo. Atusufu nana na ngofia ino. You know, ni Abdullahi wazana mame wa mwitanga Abdullahi Mashungula. Naswe nazi cha mwitanga mwani. Abdullahi Bantu cha mwitanga yuvi. Hivo. Marika ni makani kwa mkulu ye, lakini yani agama mwani yani wazigula. Walemera yani kuleta magari yao, zinu wajama njide magari yao. Kwa sababu ya mwani alemera Abdullahi napate. Na agama mwani, siyo Abdullahi napate mwani, nuhasi hivi. Hakunga male. Mie ngatena mwani kamjamanyi za gari yake kasabu mie binu kulanga na wewe kanjamanyi za magari matatu manne mashano naho yose yaguluka hakuna gari dichimale ni mwani wewe hukuda kwa mgaida ndugu huyo akujamanyi za gari yako yena yuno ndugu huyo kaneva yani digari anadisindwa na kugambile gari dino sidisindwa hausa ni bahu kumgaida sikudishindwa bame na shindwa transmissioni
Na kusereza kupedea engine. Ivo. Laki manyonje manyonje matu ya gari tu. Ya gari. Haa kushindwa mani. Hausi gari ino vino niyo mkujendra nyonyoenye. Gari yu hivu kuona ni gari yangu mkujendra vii. Nyonyoenye hivu. Magari na magari ya kubula mane. Ivo. Waviru wangu oso na magari yao. Ivo. Wanagu wana magari yao. Ivo. Lakini mwenye basipenda kagari kano waka dodo. Ivo. Kanipendeza vii. Ivo. Ivo mkunga ni mkunga kaja manyewa. Hausi ufita nangachue kuja kwa ufitina. Ufitina yani. Ni wa, wapanga watu waidiwe vane basi wambuya misi hata mgosi na mvero wapanga Michigani kwanza sanongekaya nruma Ivo Laki hano Michigani hano chikale Ivo Hano Michigani chikale Wafitina wapanga mgosi na mvere Ivo Wafitina wapanga Hazi pata habari kuna mbanga kuira vino mkazi wea Wafitina mkazi wea kakumso Afrika keza hano vina gango mvere kaita vii Mauka mbira vino ba I'm going to go to the weekend. Tunaweka. Nice. Sasa mzee miaka 15 hapo fanya kitu kule Afrika wapo. Hiyo ni ukweli. Mimi wasaidie wa Kenya wenzetu bwanae. Mimi kila mtu siri yake anejua mwenyewe. Mimi siwezi jua siri yako. Ni ukweli. Siwezi jua ile unataka kufanya. Na siwezi jua ile kiko moyoni kwako. Sawa. Na siwezi jua ni nini iko nyumbani kwako. Kuna watu wengine hawaongei na nini. Hata kwa yaka. Okay. Na hapo ni wana vitu. Kila mtu unaona tu wewe mtu kama amekaa mzuri unamona. Sasa hata hapa wenyewe si unaona? Unafika mtu alikonda. Unaona kama huyu mtu namna gani na hapa tuko ndani ya pesa lakini unakuta mtu ako na imani na wengine hawana imani sisi bora uhai pesa si kitu pesa inapatikana pesa hata ukipata kwa mwaka 10,000 wewe unaenda nyumbani na tunatosha hizo zinatosha na kwa mwaka unajua kuna nyumbani zinatosha hata nikikaa hapa miaka 20 akisema mwaka ijao mimi naenda I'm going to go to the house. Yani hatufikirii, tunafikiria wanawake. Yani kuna ndugu yangu zaidi, ni ndugu wangu mimi. Alitoka hapo, alisema wacha nikaende nikajenge nyumbani. Mana, kwenda nyumbani tunamgojea kwamba ndugu yetu aje na taarifa kwamba amejenga nyumba. Alikuja kutuambia kwamba nimeoa. Mana, alienda tribu ngapi? Tribu tatu. Niko na ndugu yangu mimi pia ni ameenda Kampala niende nijenge. Wengi. Amerudi. Ako Texas Amarillo sahi. Amekaa kule amefungua video TV. Tunangoja nyumba na tulimpatia pesa aende Kampala aende ajenge manyumba. Akienda South Africa kunywa tu wanawake tu kunywa tu. Unajua? Hata naye si alikuwa mmoja. Yoko. Wewe si una mmoja ulikuwa mnamngojea tu alisema mimi nimeole. Si unani? Nakwambia wazigua sisi kwanza. Watu wako wengine. Wazigua sisi. Tuko na tabia mbovu. Lakini si ndo dini inawaruhusu wanawake. Inawaruhusu hapo na wake na wawili. Sasa mimi nakwambia niko na pigwa wili hapa. Mmoja nilikuja naye nyumbani. Mmoja nikamwoa hapa. Niliza watoto wapi? 13. Nikitoka hapo kwenda Afrika. Haki ya Mungu nitaenda kuoa. Lakini sio mimi. Kila mtu anajipangilia mwenyewe. Mama. Sasa na wengine wacha tutaendelea na yako. Sasa tuko na hadithi moja hapa. Kabla ya kuenda utaenda. Safari. Ukienda nchi ya wenyewe kama tulitoka hapa tulienda kama Chicago. Tutaweza fanya fujo pale kweli? Atitufanye fujo tupige watu.
Oh, you have fat. Kama tunaenda mahali ya Rusi, alafu sisi tuko wageni kule. Tutaenda leta fujo tupige watu. Na picha. Kama mgeni huwezi kufanya fujo. Hauwezi kufanya fujo. Na ukifanya fujo pale utapigwa, si ndio? Fujo ina. Na utakimbia hata gari yako. Kuna chiko. Kuna chanzo cha fujo. Unajua kuna chanzo cha fujo. Kama wewe unaenda kule na mtu mwenye umpendo, unajua mimi leo nitakumbana na wewe. Town ya wenyewe yeah. Unaenda kucheza mchezo yako na unajifanya fujo kwa ndani ya nini? Hapana. Yeah. Unapigwa kipigo. Utapigwa. Na siku moja nilikuwa mimi ni mwana mziki. Ulikuwa mwana mziki. Mimi? Yeah. Oh, uliza huyu mzee. Mimi nilikuwa mwana umesimama. Ah. Mwana umesimamisha. Anaitwa DJ. Nilikuwa DJ. Oh, anaitwa DJ. Nilikuwa DJ. Hakuna mahali nilienda. Siku moja nikaenda mahali naitwa Sijui, kwa hita kwa mwani, mkango. Nimeenda mahali. Na mnamsabti Yusufu. Ngoja. Nikaenda mahali. Sasa tukaenda fujo. Wakati tukaenda fujo, tukaenda tatuwa. Tulienda fujo. Sijui, inaitwa Bandera. Stili oba, emero kunya maa. Chaka chilongenyo. Tulienda fujo. Na muikomere teka. Komere loja ajika baino. Ajika. Tulianza fujo. Bana, tukapigwa shika mdogo, shika mdogo. Gari yangu, baskili yangu iko wapi? Tukapigwa mpaka unyambi. Baskili yangu iko wapi? Alafu hata wale watoto wadogo dogo wanasema, "Pigeni huyo." Wamama walitoka nyumbani, wewe kama mgeni. Wewe kana ugeni wako. Sina nani na sisi itotokea kule na nisi kama. Alafu hata wale wagonjwa wanasetuka wanasema vijana hivi wa vijana tulipeleka kule wakaanza kutupana sana. Na nani wageni? Eh, wageni. Mmoja alipigwa hivi kidogo afe. Utakufa. Alipigwa ngumi moja hivi. Ukienda mtu wa wenyewe kule tulizani mtu amekufa. Haya tokulai. Haya nyue. Kutuna na nadara alavi. Wewe utaenda. Mimi. Wewe utaenda. Kwanza mimi nawashukuru hivi. Naona. Wapi habari watu kule Afrika. Watakuona. Na wewe tukwambia tumekuona. Na hiki kipindi hiki ni kipindi kizuri unao. Watu unaona mambo kama haya. Haya mimi nayapenda hiyo. Watu waona mapenda. Ukipata kupata wanachana wawili. Unaleta tu tunagonga kama Saturday na Sunday, tunaongea maneno ya kinyumbani. Hii ni Kanyusa Studio, inaonekana kila pahali. Tutaendelea. Itanunuliwa na kwamba membadai, kinunuliwa sisi wote tutapata pesa. Hicho ni kitu kizuri. Kitu kikianza, watu watakuona huyu jamaa mzuri, jamaa mzuri. Mtu mzima kama wewe unafanya kitu kama hicho. Lakini kikiona kinaanza kuendelea mbele watasema kumbe mzee kuna maana ndio hivyo mzee usikate tamaa kuna watu wengi watakuchukia watasema mengi umeelewa sijui ni pombe unakusumbua lakini hawajui unaongea wa mishigani vizuri vitu vinaanza kwa utani atakula wamevaa kula za mzee agawa kile inaendelea pole pole wewe unakufikiria kama mwanamke vitu vinaanza kwa mchezo ya jala ngeshi renyewe alafu ikagini vinaendelea sikombe na kuiko mawe sikuweka wewe mwenyewe washaanza kukujua eti mzee ni nani na tunapenda hiyo show yako unaona ndio hivyo ndio maisha hapo lakini kuna watu wengi watasema mengi watakutusi unajua wanadamu na bari dai usijali nao sema usijali domo unajua wanaweza kusema maneno na wewe kali ya akakuumiza lakini unajua hayo maneno wanaongea hayo akujenge hayo maneno inaonekana hayo kujenga nguvu sasa wewe kwa sababu kuna watu wanaona
huyu mzee huyu. You don't like chocolate milk, Esco? Lakini wewe usikate tamaa mzee. Unaona hiki ni kitu kizuri. Watu watasema mengi lakini wewe endelea kupeleka popote. Sasa wewe endelea na kipindi chako. Asante. Kanyusi Studio. Kanyusi Studio. Thank you so much. Utaiona kesho. Sawa. Kesho kama saa hii utaangalia. Abdullah ya slogan. Mie sina mengi male. Mulikile gari yake wakati kaita. Inua gari. Tunataka tuongee kidogo hapa na wewe vile gari naenda. Inua gari. Kanyusa studio. Zingoja hanu wewe. Zinga hanu. Mara mzee tundoni. Kwa jina ni kamera, ukavuta mara. Inua gari mzee. Ina ni kijana ni Mrundi yani anachukua chichegani naye. Kanyusa studio na chichegani naye kwanza house. Chimutanga ni jero yani marika cha rekodi naye yani na Abdullahi Mashungula hano yani. Marika yani Lumbago unaona gani yani ino chukua rekodi hano yani. Ni Kanyusa studio Lasin Somali Bantu. Naona gani yani nezachi chipate luvimwa agulobi. Ivo mnungwa natogola Marekani. Kijana yule anaita alafu na mbakie nani? Huyo mgari wako kunguka mayo kwa ule. Gari ta. Nimeinuke. Marekani. Ntaru ntanga. Teka. Au yenye tu. Marekani. Kijana yetu yana yani Marekani mpata jero maana huna na vitu mpande. Gari ni yake kwa hivyo yani mara chini yani. Au sasa aita yani. Marekani, show that tu lazima ukenyingi sana atakanibakie. Na play mashungula bi. Hata tu play mgavirani. Wewe kunywa makuja wewe. Kaneba au sasa mnaita Arusi yani. Kaneba mnaita Arusi. Au sasa mkubwa na umwe wangu bibi mgavirani yani. Hawa toigwa tu. Wewe kutarozi kugwira gosi. Unaga mgosi mie. Waje kwa hesabu mba. Waje mahezi mweka mja. Waje mahezi sabu una mba mwana una huko hapi. Kagaba chita. Chita Chicago. Aga yuma nga katoigwa karibu hapi. Mbana yaka chita chochua jeni. Chikabuwa nwecha jamanya fujo. Acho hubi ila wetu na hivu ataka. Hivu. Basi watu wangu hobi. Hivyo. Aisi mrizaje. Magari yenu na mwalekele. Namu ya somo. Ndio swali mwanga chikauzi na mwanga kisai no. Chita limbanga. Kwata kwa limbanga. Chine gia ma studio tu ambo wango sesu yani. Chikabu haku ya chaka mwambani. Ayo, sawa hili koi. Auga bi sawa hili meka. Kasu semwe kasu ine unu. Noche jama ya fujo bi. Banga niyo wala wala wakome. Mtome. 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 Aja. Aja ngaja mahawa ya kuga kugua mashungua anaga mtoe mtoe. Anaga mtoe mtoe. Lewa tuma doa tuma doa. Akula na handa akula na hindi pota. Gata tuto na mkari. Oma meto na mji. Awoy awoy mapa ifadu. Nodo ikasa no kaya chinga zambe. Pele tedo setoa. Rapcha nkito. Azile la kitume. Mie. Sina mazaidi mena mazaidi nanayo. Hivyo. Namna msabti usufu. Video za kazingire chizipokea. Hivyo. Usina jamanya vedi. Hivyo. Nur. Sachikomerezi video ilo. Lakina mwombamba na mtu usufu. Ulo suja kuonga uja chima nyumoja. Haku mkuunga mae. Neva chocha unga chizigula. Hivyo. Ulo suja jena kadondo wa mazini. Ruwa rupangawe ya ni. Ulo si chukunga na ununo wetu. Alau kau lawan serbanga, cinta nganiza XV. Ujian uji kula merah ujian. Ibu, naungga ni VV Daniel, mem jumpa kau Abdullah. Abdullah Mashungula, mem kali, sebenarnya mem kali tu kau ni, mem Abdullah Mashungula. Yo, adui wa amani yoko, wacheni fitina, tukae kwa amani yoko, hata ndugu kosa nae, juu ya fitina. Yo, adui wa amani yoko, wacheni fitina, tukae kwa amani yoko, hata ndugu kosa nae, juu ya fitina.